وصحبه أجمعين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. ndugu Islam na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pana wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokewa kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ilikuwa kipande hiki cha mwisho cha mwezi wa Ramadhani kikiingia, kwa maana ya siku kumi za mwisho, alikuwa akijizatiti zaidi kwenye kufanya ibada, akiamsha watu wa nyumbani kwake, akikesha usiku. Hili limepokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba idha dakhala al-ashru ahya al-layla wa ayqadha ahlahu wajadda wa shadda al-mizan, nikiingia kumi la mwisho anajizatiti zaidi kwenye ibada. Mpaka wanazuoni kwenye kutupigia mfano, kwa sababu sisi siku zikikaribia kuondoka tunakuwa wavivu, wakatupa mfano wa farasi kwamba farasi anapokaribia mwisho kumaliza mbio zake huongeza bidii zaidi ili aweze kushinda mashindano yake. Kisha mwanachuoni yule akasema, wewe Muislamu, fala takunil khaila afdana minka, jitahidi basi farasi asiwe mwerevu zaidi kuliko wewe, kwamba wewe inapokaribia mwisho unaanza kuwa mvivu, unapunguza kufanya ibada, unajipanga kwenye yale yasiyofaa ambayo uliacha kabla ya Ramadhani. Ndani ya kumi la mwisho kuna usiku wa cheo, usiku ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qama lailatal qadri, mwenye kusimama usiku ule wa cheo ukamkuta yumo ndani ya ibada, imanan wahtisaban, kwa kuamini kuwa ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu yale yote anayoyafanya na kutaraji malipo kutoka kwake, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, huyu hufutiwa madhambi yake yaliyopita. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wema wanaoyatekeleza haya na kuyaishi katika maisha yao. Pia imepokewa katika kumi hili la mwisho kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa itikafu. Tunaambiwa kana ya'takifu al-ashra al-awakhira min Ramadhan, akikaa itikafu katika kumi la mwisho la Ramadhani mpaka alipoondoka ulimwenguni. Yote haya yanatufunza kwamba sisi pia wakati tunaelekea mwisho wa Ramadhani tusiwe sasa ndo wavivu wa kushughulika na ibada, tuongeze bidii ya kufanya wingi wa ibada na kutafuta kheri zaidi. Funga hii ya Ramadhani ndani yake inatupa fundisho kubwa sana, tukilibeba tukaishi nalo ndani ya Ramadhani kama tunavyoishi nalo na nje ya Ramadhani, tutakuwa watu wenye mafanikio makubwa, kwa sababu leo hakuna yoyote aliyofanikiwa bila ya kufanyia kazi fundisho hili la Ramadhani ambalo tunasema nidhamu binafsi, self-discipline. Self-discipline maana yake ni ule uwezo wa wewe mwenyewe kuweza kufanya vitu ambavyo unajua unatakiwa ufanye hata kama hutaki kufanya wakati huo. Ndiyo nidhamu binafsi, ndiyo tunaofundishwa kwenye Ramadhani, kwamba unajizuia kula wakati ungependa ule, unajizuia kunywa ungependa hivyo, unajizuia na matamanio ya halali lakini ungependa matamanio yale usijizuie, lakini unajizuia, ndio inaitwa self discipline. Na wataalamu wameigawa kwenye maeneo matatu, wakasema kuna active discipline ambayo ni kufanya kile unachotaka kufanya kwa wakati ule ule pamoja na vishawishi vingi vya kukuzuia. Na hii anaielewa vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana akaweka malipo makubwa kwa kusema, abdi taraka shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu ibtigha'a mardati, mja wangu huyu ameacha matamanio yake, ameacha chakula chake, ameacha kinywaji chake
vyote kaacha kwa kutaka radhi zangu, funga ni ya kwangu mimi na mimi ndio ninalipa kwa funga hiyo. Kwa sababu kuacha vile ambavyo unataka kuvifanya ukajizuia si jambo dogo. Ndio maana pale unapoizuia nafsi yako na matamanio, malipo yake Mwenyezi Mungu akaweka pepo, kwa sababu si jambo rahisi. Akasema wanaha nafsa anil hawa, yule mtu mwenye kutoa kisha akaizuia nafsi yake na matamanio, fa innal jannata hiya al mawa, huyo pepo ndio mafikio yake. Kwa hivyo active discipline ni kujizuia vile vitu ambavyo ungependa uvifanye, unajizuia vitu vile pamoja na matamanio yanakusukuma ufanye, lakini wewe umeweza kujizuia. Na hili tumelifanya na tunalifanya ndani ya funga. Lakini wakasema kuna reactive discipline. Pale inapotokea humu ndani ya funga, mtu akakuletea jambo la haramu ukajizuia, mtu akakutukana ukajizuia, mtu akataka kugombana na wewe kupigana ukajizuia, ukazuia hisia zako mbaya zisikutawale, hii ndio reactive discipline ambayo anaieleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yashab fa in sabahu ahadun au qatalahu faliyakul inni mruhun saim. Ikiwa siku ya funga ya mmoja wenu, ajiepushe na maneno machafu na mambo ya hovyo, na akitukanwa na yoyote yule au kutaka kugombana naye, aseme mimi nimefunga. Reactive discipline, na hii tunaifanya ndani ya Ramadhani. Kisha wanasema kuna proactive discipline, ambayo hii sasa ni wewe kufanya vitu kwa kutangulia kuvifanya kwa lengo la kukuepusha usiingie kwenye mabaya, lakini mambo yako yakae vizuri zaidi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliokuwa mazuri. Amen. Wallahu subhanahu wa ta'ala yakul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun jalla jalaluhu fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. صدق الله العظيم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.